Nie, woda gulaje. Hey, cut off the bar. Oh, you don't think that's it.
Não, mas estão voando. Está voando. Não, minha. Tete, apa, basso, bode, bode, que tinha um cu. Tá com ninguém. Thank you.
nikamwambia siku ama. Thank you.
si kitambaa hiyo ni mfuko. Oi. Ana ya kubadilisha kitambaa. Anja kufunga kitambaa. Ndio ndio. Msalimi. Wewe, mbona msalimi? Maraba. Njoo hapa. Toye. Njoo. Nimemwambia angalia sigongeo kuli ningekupiga. Wewe mwalimu umemwambia kuperisi. Akakupa. Ama hukumwambia? Amekwambia jioni. Jioni umkumbushe umwambie mambo mama ni kwa hiyo list. Unasikia? Simuoga wakati wa graduation mwanangu aliongesha hivi mbele ya watu wengi. Simuoga huyo. Chemo kutina kwa kunyunya. Ya mkongoro. Mkongoro beta. Kitu kutendeza mama, eh? Kitu ndio to, eh? Ah, sasa ya kuja hapo. Mna mzungu. Ha. Ha. Aki. Mrehere mazi uno. Kimo kano. Kimo kano. Mwekere mazi kamuno. Mwekere. Sina nyama sije kaingia hapo ndani. Sijui kama tatoka vipi. Eh.
You are. Hi. Nyawa tak pokoknya, ha. Ini tuh. Sedih tak jadi. Lama jauh pun, orang ramu kau kau lama. Satu lagi tu. Thank you.
Maja mkono nakupatia. Wewe una homa. Hauna homa mkono. Kidogo huyo. Tosha. Nyama bado. Penzi nyama. Nyama hii. Nyama. Come on, on a whole lot of video. As we make turning. Ah, Madonna, see your name, quite so. Nie, bo to gulę. Nie, bo się lupa tała pił. Synda, mama.